Unaona tendo yako inakaa kunilipa ngapi? Ni tendo yako inaongea. Guy, check hii niko na plots mbili. Sinikulipa na hiyo haki nyamaze. What of title deed? Title deed utaletewa Obare. Nitapata. Utapata, kisizi kudanganya. Hizi ni nudes zako zimeingia saa hii. Wacha niweke story. Ah, usiweke Insta stories. Wacha nipige simu nifanye nini? Nikupatie nini? Range Rover. Unataka Range Rover? Nataka V8. V8 inakuanga ya baha. Nataka. Nitaingia stories. Hapana, wacha. Baha, uko? Cheki, hiyo vieti hebu niletee tu hapa. Mwambie na PS. Na PS4 uweke hapo ndani pia. Eka hapo kwa parking lot uilete. Tafadhali. Obare, tumetosheka sasa na unyamaze. Ama kuna kitu kingine unahitaji? Hivi ni thighs na video call. Nimepata screenshot, nataka shamba. Chosh, ile shamba yenye ulipianga bishop akajenga kanisa, unaweza waambia abomoe? Asante. Obare ni hivyo, wake amekubali.